na asifiwe. Amen. Wewe unajua kuna kitu ya Mungu atatenda kwa maisha yako. Tofauti na yale mambo umezoea. Amen. Amen. Ukiingia kwa ibada, kuwa kwa akili zako, kwa maeneo yako yote, kujua ya kwamba kuna mambo hujawahi yafikia, lakini unaenda kwa ibada kukutana na Mungu na ni lazima utayafikia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Taka tusome Yeremia 12 ili tuingie kwa Yeremia 12. Yeremia 29. Taka mtu afungue hapo, maana mimi sijafungua. Taka tusome Yeremia 29:12. Mtu afungue hapo. Mimi naweza kufungua 29:12. Umefika hapo. Ningetaka mtu mwingine atusomee 29:12. Hapo ndipo utakaponiita na kuniomba, nami nitawasikiliza. 13. Utanitafuta na kunipata mtakaponitafuta kwa moyo wote. 14. Mtanipata nami nitawarudishieni fanaka zenu na kuwakusanya kutoka mataifa yote na mahali pote nilipowafukuzia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maandiko yanasema ya kwamba na hapo. Maandiko yanasema nani mtaniita na nitawaitika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa ile hali ya kumwamini Mungu, maandiko yanasema ya kwamba mtakaponiita. Bwana Yesu asifiwe. Hebu anzie hiyo tano kwanza. Hapo ndipo utakaponiita na kuniomba, nami nitawasikiliza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kupitia kule kuamini kwako, kupitia huko kuamini kwako, hapo sasa ndipo utakaponiita nami nitaitika. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya yalikuwa yanaongewa kwa kiwango kingine cha mtu kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maana utakapomuita Mungu sasa atakuitika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Sijui uko kwenye hali gani. Sijui unafika wapi masaa kama haya. Lakini Mungu anasema na wewe ya kwamba na hapo ndipo utakaponiita nami nitaitika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni nafasi yako ujue sasa ni wewe na Mungu umuite. Haleluya. Kwa kile ambacho unamtarajia ukamuone, muite sasa, utamuona kwa hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi
mtanitafuta na kunipata. Mtakaponitafuta kwa moyo wote mtanipata. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumeingia kwa nyumba ya Mungu, usiwaze yale mambo uliona jana. Ile biashara imekuleta hapa ni ukajue vile Mungu angetaka ufanye nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na leo unasikia, na sasa umesikia, utakapomtafuta kwa moyo wako wote atajionyesha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ebu moyo wako leo sasa usimamishe zile biashara zingine. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Usimamishe kila kitu nyumbani, familia yenu, lakini sasa umtafute leo kwa moyo wako wote ili akaonekane kwako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nami nitawarudishieni fanaka zenu na kuwakusanya kutoka mataifa yote na mahali pote nilipo, na mahali pote nilipowafukuzia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio leo umeingia na jambo la kumwambia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini maandiko yanasema ya kwamba utakapomtafuta na moyo wako wote ataonekana kwako. Na hapo ndipo sasa kile ambacho kimetoroka kwako atakiregesha. Bwana Yesu asifiwe. Na ile amani imefukuzwa kwako atairegesha. Bwana Yesu asifiwe. Jua ya kwamba kile ambacho unataka leo Mungu atakirudisha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome sasa Mathayo 7 na tusimame tuabudu. Tukisoma hiyo Mathayo 7 sasa, ukuwe tayari, tukue hapa sasa tukimuita huyu Mungu, kwa sababu tumeingia ili kumtafuta. Sawa. Mathayo 7:7. Mathayo 7:7 inasema hivi: ombeni nani mtapewa, tafuteni nani mtapata, bisheni mlango nani mtafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja hapa kumtafuta Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba ombeni nani mtapewa. Yambi inasema ombeni nani mtapewa, tafuteni nani mtaona, bisheni nani mtafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ombeni nani mtapewa. Tafuteni nani mtaona. Bwana Yesu asifiwe. Leo kuwa na sehemu yako sasa ya kumuomba Mungu kile ambacho unasikia sasa unapaswa kukiomba kwa Baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Na utapata. Bwana Yesu asifiwe. Tafuteni nani mtaona. Bwana Yesu asifiwe. Si watu wengine wanaambiwa leo, ni nyinyi mnaambiwa mkamtafute. Kwa ile nafasi uko hapa, penda sana sasa kumtafuta Mungu na utamuona. Bwana Yesu asifiwe. Bisha kwake nawe utafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusimame tumwabudu Mungu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki niendelee sana kwa mchini ya masaa.